Yesu. Kuna mtu aliniweka kwa nyungu. Wakaweka pesa zangu. Wakaweka maisha yangu. Siku ya leo. Kila madhabahu. Ya manyungu. Madhabahu. Za manyungu. Leo. Nikivunja. Aliyenipeleka. Anaenda futisita. Inua nyungu yako. Inua nyungu. Uramaza katara babuzai. Nimeita washari wote. Nimeita wagaka wote. Nimeita wagaguzi wote. Madhabahu zenu zote tunaziweka kwa hii nyungu. Tunaziweka hapa. Wagayo wameshikwa huko. Wameshikwa. Wameshikwa. Wale waliowekwa huko. Kuja unalisha hapa. Kuja unalisha hapa. Walisha hapa. Angalia sema madhabahu. Kila madhabahu ya manyungu zaina bazuka, zaina bazuka, zaina bazuka, zaina bazuka. Kuja mara ya kwanza, kuja mara ya pili, kuja mara ya tatu, kuja mara ya nne, kuja mara ya tano, kuja mara ya sita, kuja mara ya saba. Angalia huko, angalia huko, wameshikwa. Niangalia hapo nyumbani. Jina langu sitabadilisha. Tuko mwaka wengine watu wa Meru TV tuko 2020. Wewe unaniangalia ukiwa kule huko, uko Nairobi, uko Kakamega, hapa tuko Embu. Hapa tuko kwa kaunti inaitwa ya Embu, ya mheshimiwa anaitwa Bora. Na utabarikiwa sana. Kanisa inaitwa Mlima wa Bwana. Mahali popote utakuwa tumekukaribisha hapa. Siku ya Tuesday na siku ya Friday tunakuwa na huduma kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Na tuko na revivals za jioni Tuesday na jioni. Na Tuesday jioni na Friday jioni, na utabarikiwa sana. Kwa hivyo tumekukaribisha hapa. Wewe unatuangalia huko, wewe ni mgonjwa, kuja kwa ibada zetu. Haijalishi ni ugonjwa unakaa namna gani, haijalishi mtu wako amelemewa namna gani, kuja ujaribu Yesu. Pengine umejaribu madaktari wakashindwa, umejaribu mitishaba ikashindwa, umejaribu marafiki ukasidikana, kuja ujaribu Yesu. Na mimi najua mwaka huu Mungu ataonekana sana kwa maisha yako. Ingia nami kwenye Methali 21 mstari wake ni wa 31, na utabarikiwa sana na Bwana, na Mungu wa uzima atakubariki. Biblia inasema hivi, nasoma mstari mmoja peke yake, na utabarikiwa sana na Bwana. Farasi hutayarishwa kwa vita, lakini ushindi wamtegemea Mwenyezi Mungu. Sikiliza, sikiliza tena nikurudie hapa. Farasi hutayarishwa kwa vita, lakini ushindi wamtegemea Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako adhuhuri ya leo Jehova. Nasema uhimidiwe na uinuliwe Jehova jina, kwa sababu yeye ni Mungu, haufananishi Bwana wala haulinganishi Mungu wa Israeli. Nasema ni asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo, umetuwezesha kuona siku njema Mungu wa majeshi ya kukuabudu na kukuinua. Tunasema ni asante kwa ulinzi wako na nguvu zako na kibarisha kwa Ebeneza. Tawala Yesu, tamalaki kwa sababu umejaa uwezo. Naomba ushindi na utukufu wako ukasimame. Nimefunga kila mkuu wa anga kwa nchi kavu na bahari, wale wanatumika kwa ufalme wa giza, wote wakashindwe na wakasabaratike. Kila mipango ya shetani tunaifunga. Roho ya mpinga Kristo tumeikemea na kuilaani. Haitakuwa na uwezo na haitakuwa na nguvu. Madhabahu ya shetani ya kufunga Bwana wa majeshi na neno lako tunaifunga na kulisabaratisha, haitakuwa na uwezo. Naitisha malaika wako Bwana, akatawale nyumba kwa nyumba. Malaika wako akashuke Mungu wa majeshi.
majeshi wakaleta utafusiri ya mtakatifu. Tunaomba utumie kupitia kwa ineno. Bwana Yesu ashiria upako wako na ukashiria nguvu zako. Naomba Bwana ushindi wako ukaweze kuonekana kupitia kwa ineno. Bwana ushindi ukaonekane Jehova, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sio salimu mwenzako, mkaribishe kwa saa ya pili ya mwaka. Mwambie karibu sana. Karibu sana. Mwambie karibu sana. Karibu sana. Mwambie karibu sana kwa saa ya pili ya mwaka. Karibu sana kwa saa ya pili ya mwaka. Haleluya. Nataka nikuletee ujumbe wa Bwana hapo na ni kwa dakika kidogo sana. Ndio tukibie kidogo na utabarikiwa sana na Mungu. Amen. Biblia inasema, haleluya, moja kuandika methali. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tumesoma kwenye kitabu cha Proverbs 21:1. Na amesema ya kwamba farasi hutayarishwa kwa sababu ya vita, lakini hutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Yesu itwanene. Amen. Ya kwamba farasi hutayarishwa kwa sababu ya nini? Ya vita. Lakini kwa Kiswahili kingine, Biblia ingine inasema ya Kiswahili ya kwamba ushindi unatokana na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa sababu mwandishi wa methali alikuwa ameangalia kaona kabisa kabisa ya kwamba watu wengi hujiandaa kwa kivita. Yes. Ama falme na wafalme hujiandaa kwa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini wafalme hawajui, ama wale wanajiandaa kwa vita hawajui ya kwamba mwenye kupatiana ushindi anakuwaga Mwenyezi Mungu. Oh yes. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wanaweza kuwa na ujuzi wa kupigana vita. Wanaweza kuwa na hekima ya maana maarifa ya kupigana vita. Lakini wakose kushinda. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wanaweza kuwa na vifaru, wanaweza kuwa na magari ya kijeshi, wanaweza kuwa na mafarasi ya kivita, lakini wakose kushinda. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa sababu hawajajua siri. Ndio. Lakini mwandishi wa Zaburi alikuwa anajua siri ya kwamba ushindi wowote unatokanaga na Mwenyezi Mungu. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Na mimi leo nataka kukuletea ushindi. Ni neno la ushindi wa Mungu kwa mwaka huu. Ndio. Leo ni Sunday ya pili ya mwaka. Na ninakwambia kama unaniangalia kwa Meru TV leo, ya kwamba mwaka huu hata kama shetani amejiandaa na vita yake, ushindi unapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna watu wamejiandaa wapigane na wewe mwaka huu, ushindi unapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna watu wamejiandaa ili wapigane na biashara yako na nini ya karia, nakwambia ya kwamba ushindi unatokana na Mwenyezi Mungu. Sio kwa magari ya vita, sio kwa pesa, sio kwa elimu, sio kwa majina. Ushindi unapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio. Ana Yesu apewe sifa. Amen. Nimekuja kusema hivi katika jina la Yesu. Mwandishi wa Zaburi na roho mathali anasema hivi. Nikumaanisha kwa ameandaa jeshi kubwa. Yes. Kama ile ilikuwa imeandaliwa na Farao kule. Yes. Anasema ya kwamba kunisoma Biblia mzuri. Farao alikuwa na magari mingi sana ya kivita. Yes. Na alikuwa na askari wengi sana. Ndio. Lakini mwandishi wa methali ama Proverbs, yes, akapatiwa na ufunuo na Mungu. Akaona ya kwamba kushinda vita kwa watu wa Mungu sio wiki wa farasi. Yes. Sio wiki wa mishale. Sio wiki wa marungu. Sio wiki wa kamzi za kivita. Yes. Akasema ya kwamba ushindi wote, yes, unatoka kwenye kiti cha Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nataka nikuambie hivi. Sema. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui ya kwamba naongelesha nani ni neno. Sara. Kwa sababu Mungu alinipatia asubuhi ya leo. Kuna neno nilikuwa nikuhubiria siku ya leo. Nikasikia roho ya Bwana nibadilisha hiyo neno. Ati ya kwamba ushindi unapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata kama niliwaambia kutakuwa na wizi, yes, tukivuka mwaka, niliwaambia pepo haichaki itakuwa mingi sana mwaka huu, na watu wengi sana watakufa, wale wezi watauawa sana. Yes. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia jambo moja asubuhi ya leo. Kwa wale wanayenitumainia mimi nikiwa Mungu wao, ushindi unatokaga kwangu. Kwa hivyo haijalishi mipango ya shetani, vile shetani anasema leo. Haijalishi mipango ya waganga, vile wanasema leo. Haijalishi vita zao. Ambia jirani yao,
Wacha kuogopa. Wacha kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwambie ajijaze. Jijaze. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wacha kuambia kitu moja. Yes. Iwe katika kiroho za makini wa kai. Shetani ni harini na marudo make. Adwadamu washe pande maruteta ibada zao na kafara. Atakuria mwafu lione maruteta maibada mamate for worship. Nige na kumenele marudo moro. Shetani mwakoloni anaenda kukija kumbidisha nini huo. No direta kuira gayatere acho tani umanaga na kuikai tani tumanaga na kuikai tani tumanaga na kulepo tani yeri aneme tani we amuneka neuo Yesu apewe sifa. Mimi nataka nikwambie hivi siku ya leo ya kwamba atakama kutakuwa na mambo mabaya mwaka huu. Ushuru wakati wote Mungu ameanasema kuna ushindi. Yes. Na shetani amekuwa na kuwa ameandaa jeshi lake. Yes. Mimi nataka niambie watu siku ya leo ya kwamba haijalishi shetani amejiandaa aje. Yes. Haijalishi shetani ataashiria magonjwa gani mwaka huu. Yes. Lakini Jehova aliahidi watoto wa Mungu. Yes. Anasema ya kwamba ushindi unatoka kwangu. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Mimi nataka kuambia mtu aliye kwa kanisa hivi ya kwamba kuna ushindi. Yes. Hata kama utafika tu apointe. Yes. Ya kwamba shetani anainuka. Yes. Kale pasta wangu aliniambia. Yes. Ya kwamba Jehova alisema kuna ushindi. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Hata kama utafika mahali. Yes. Uone ni kama mambo inakataa. Yes. Washa ni wapie hivi. Mwaka ni wapie. Yes. Kama kuna mwaka wa Kristo watabarikiwa. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni mwaka huu. Oh yes. Kama kuna mwaka. Yes. Wale wanapigana na watu wa Mungu wataanguka. Yes. Ni mwaka huu. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kama kuna mwaka shetani. Yes. Atajaribu kutuma mishale ishindwe. Yes. Ni mwaka huu. Sema. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wanasema Daudi anasema hivi. Yes. Ya kwamba farasi zinahatariwa kwa sababu ya vita. Yes. Lakini ushindi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yes. Mimi nataka niongeleshe mtu asubuhi ya leo mahali ya leo. Nimwambie yes. Haijalishi. Yes. Ya kwamba shetani wewe anakutakazia nini. Yes. Haijalishi kwa anga yako. Yes. Ni nini kiliashiriwa mwaka huu. Yes. Haijalishi upinzani. Yes. Uyashiriwa ule inagadi mwaka huu. Yes. Bwana anasema hivi. Yes. Wataada farasi zao. Yes. Wataada vita zao. Yes. Wataada mishale yao. Yes. Lakini ushindi unatoka kwa Bwana. Bwana washindania watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba kuna ushindi. Amen. Aliniambia asubuhi ya leo hivi. Yes. Ya kwamba mimi nitaikilia mambo mengine. Yes. Kuna mambo mengi sana watu wamejaribu wakashindwa. Yes. Mwaka huu nitaitafina. Yes. Kwa hiyo mambo mimi nitaikilia nikiwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna watu wamejaribu kuombewa. Yes. Hakuna kitu kinabadilika kwao. Yes. Anasema kuna ushindi. Yes. Mungu ataikulia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuambia ataikulia. Na Mungu akisema ataikulia, nataka ikulie kwa vita zako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Nataka Mungu aikulie kwa vita zako. Aikulie. Mungu aliniambia huu mwaka nitaikulia. Yes. Nitaintervene. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie hivi. Ya kwamba watajiandaa. Yes. Nakwambia wajiandae. Acha. Mungu ashajiandaa kitambo. Yes. Na amesema kwa maisha yako. Yeah. Ataingilia kati atakapoona vita. Yeah. Ataingilia kati atakapo utaingia kwa magonjwa. Yeah. Atakuocheka mwaka huu. Yeah. Wewe usione kukufa. Yeah. Jehova anasema nitaingilia kati. Yeah. Nitaingilia kati. Yeah. Hata kama utakosa stubi siku mbili. Yeah. Wewe usione aibu. Yeah. Jehova anasema hivi. Yeah. Ya kwamba nitaingilia kati. Yeah. Kama utaona biashara yetu vizuri, yeah. Usikuve moyo, yeah. Jehova anasema hivi, yeah. Nitaikiria kati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana aliniambia kuna mambo mnaopea kanisa, yes. Inakaa kama haina njia, yeah. Lakini nitaikiria kati mwaka huu, yes. Nitaikiria kati, yeah. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, yes. Kuna mtu naongelesha siku ya leo, okay. Ya kwamba vita zako za mwaka huu, yeah. Will intervene. Yeah. Rambatosa. Yeah. In the name of Jesus Christ. Yeah. God must intervene. Yeah. In the name of Jesus Christ. Yeah. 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 Yeah
ingilia kati. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nitaingilia kati. Unafanya kazi dogo dogo. Hiyo kazi unafanya dogo dogo. Mungu akiingilia kati. Sikiliza nikwambie. Hakuna kitu kizuri kama Mungu aingilia kati hata kama unauza juu. Kwa sababu utakuwa unalisha pesa yako mingi. Hata kama unashoma mahindi. Nakwambia Mungu akiingilia kati. Lazima upate kibali cha Bwana. Tukua tutongo Weka kuwabia usikuwe moyo Bwana Yesu apewe sifa Kelesha mtu wako kwa kanisa Kuwabia mwaka usikuwe moyo Bwana ingilia kati Haijalishi hali itakuwa na mnagani Nasema kwa jina la Yesu Kristo Bwana kaniambia siku ya leo Sia kwamba nitaingilia kati Kuna hali mumepitia na sihida Utaniomba kiwaja amu kupata Jehova ataingilia kati Nimekuambia sizikufunge moyo Bwana Yesu apewe sifa Washa nikuambia kusikia Mungu akiamua kuna ushindi Lazima atupatie ushindi Lazima atupatie ushindi Lazima atupatie ushindi Lazima atupatie ushindi Bwana Yesu apewe sifa Anasema anaandaa farasi zao Lakini hawajui jambo moja Ushindi unatokaga kwa Jehova Na Mungu anasema kwa watoto wake Bwana Yesu apewe sifa Wale upataki mtoto Jehova naikiria kacho Wale Mungu ataikiria kacho Kwa jina la Yesu Kristo Wale ni mgonjwa ukimwi Jehova ataikiria kacho Kwa jina la Yesu Kristo Wale kuna uvimbe kwa tumbo Jehova ataikiria kacho Bwana Yesu apewe sifa Haleluya Washa nikwambie kwa jina la Yesu Mwaka tumeanza tunakishindo cha Bwana Kama kuna mwaka nishaanza mzuri ni umu Bwana Yesu apewe sifa Sijaanza vibaya Na kama mimi ni baba wako wa kiroho Sijaanza vibaya Wetu waka yako Haujaanza vibaya Bwana Yesu apewe sifa Kile mtu amenipatia Ujue uko nasho Kile mtu amenipatia Sikiliza ni kuambia Mwaka Ule unakopa kopaga Ule mlango nimefunga kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu Kristo Ule unakopa kopaga Ule mlango nimeufunga Kwa jina la Yesu Kristo Ule shetani anapoibishaga Ule mlango nimefunga Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Yesu apewe sifa Ule shetani anakuletaga shini Sio mirako yake Kwa jina la Yesu Haifungike Niwapia Januari hii Yes Sita upili kitu ikine Yes Kubariki watu Kio Bwana Yesu apewe sifa Nasima niweke musiki wa baraka za Mungu kwa hii mwezi Kio miezi ikine yote Yes Kusue na mtu wakienda kihopa opa Kio Kusue na mtu wataenda kikopa kopa Yes Bwana Yesu apewe sifa Kusue na mtu watanaoliwa Yes Kwa sababu hawezi kumijumulia kuwa makiatu Yes Bwana Yesu apewe sifa Amen Nisha nyuma kwa Biblia Yes Nikiwa tunaomba Yes Nikaona Musa Alipatiwa fimbo na Mungu Yes Tuaweze kutetia wana wa Israeli na watoke kwa utumwa Yes Nikaangalia mfalme Daudi Alipatiwa kajiwe kamoja Yes Nikasikia roho wa Mungu akiniambia Yes Lakini kwenu wa Kristo Yes Mumepatiwa Yesu akiwa zawadi kwa maisha yenu Yes Bwana Yesu apewe sifa Yes Sasa atuongozi mafimbo ya Musa Yes Sasa atutumie jina la
ile jiwe ya Daudi. Tunatumia jina liko na mamlaka. Sisi tumepewa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwambia kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka. Mwaka. Yesu atatushindania. Mwaka. Lazima watu wapone. Hata wale wako na kansa. Wakaza sakaza kwa anga. Lazima wapone, wapone, wapone. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie hivi. Sema. Anasema farasi zimeadaliwa. Ndio. Lakini mwenye kupatia na ushindi ni Jehova. Yes. Na kuombea siku ya leo katika jina la Yesu. Yes. Nataka hata wewe hauna kazi. Yeah. Ule dada amesema ni mgeni sana hata sijamjua nilimjua sana. Akasema yeye alitokea na imani. Yes. Unajua sasa ikiwa waitaka hapa mnakosea kutokea. Yes. Mgeni alitokea anasema analipa pesa nzuri. Yes. Maanisha hiyo chandua. Yes. Na milango ya pesa nimeona sasa. Nimeona kuna mvua. Yes. Mvua unaanza kuleta Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikuambie kwa jina la Yesu. Sema. Mwaka Mungu atatuongoza vile tunayetaka. Yes. Mwaka Mungu ataleta kitu tofauti kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Na kutakazia miezi 12 ya Bwana. Adasa. Ya kwamba hivi. Hiyo ni madhabahu ya wana wa Israeli. Yes. The 12 tribes of Israel. Yes. Walikuwa 12. Yeah. Wakaona taka tuinulie madhabahu 12. Yeah. Ya kwamba kila mwezi. Yes. Utakuwa wa baraka kwetu. Baraka. Kila mwezi. Yes. Utakuwa wa kibali kwetu. Kibali. Kila mwezi. Yes. Utakuwa wa kutetewa. Kutetewa. Unajua wa Kristo anafanyaga hivi. Eh. Wa Kristo kuna mahali tunashikaga hivi tunajishikilia. Eh. Hii ni yangu. Eh. Hii ni ya nani? Yangu. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Kuna mahali inafikaga Mungu akitaka kukubariki. Akiona umejishikilia kitu kama hii anangoa. Eh. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akiona ya kwamba umejishikilia mahali umekataria, hiyo yes, anangoa ili aweze kuleta kitu kingine. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nawaambia hata wale hawana kazi. Yes. Tubia imani mwaka huu. Andika barua kule unataka kuuliza kazi. Yes. Enda kwa imani ya Bwana. Yes. Mungu atafungua njia katika jina la Yesu. Yeah. Na washa nikuambie hivi. Yeah. Nataka kwanza Mungu apigane na shoshote ambao kimeandaliwa mwaka huu. Yes. Ule mwezi wako shetani amejiandaa kuja kupiga vita. Mungu saa hii ashughulikie hiyo mwezi. Ukifika yeah, kwa hiyo mwezi badala yeah, ya kukuta vita usikie yes, kwamba nikuvunda unavunda yeah, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yeah, wewe umebadilisha mambo yote katika jina la Yesu. Yeah. Na kuombea siku ya leo kile shoshote ambacho kilikuwa kimebokonywa. Yeah. Mwaka huu Mungu aturejeshe. Yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Ukifunguliwa na Bwana utajua maisha ambayo unaishi sio ya kawaida. Utajua hali yako sio ya kawaida. Utajua maisha yako wewe unaishi sio kawaida. Apia Bwana, apia Bwana, apia Bwana. Jehova uko na uwezo, uko na nguvu. Wewe ni Mungu mwaminifu, uko na uwezo. Wewe uko na mamlaka, hakuna mtu mwingine kama wewe. Naomba Bwana ukashuke na mafuta yako na uwezo wako. Ashuka Jehova, ashuka Jehova. Mwaka ni wa ushindi. Mwaka ni wa ushindi kwa watu wa kanisa. Mwaka ni wa kubarikiwa kwa watu wa kanisa. Ni mwaka wa kutetewa kwa watu wa kanisa. Ni mwaka wa kubadilisha maisha yetu. Ni mwaka wa kutupigania. Ni mwaka wa kutushindania. Ni mwaka wa kuinua biashara Bwana. Kuna watu wamekangana rasilia kwa biashara zao. Mwaka Jehova Shama. Mwaka wanawili. Mwaka waongoze. Mwaka watawale kwa jina la Yesu. Ukiona Bwana, ukiona Bwana, ukiona Bwana. Kata hiyo hali kwa maisha yako. Nasikia kuikataa, nasikia kuikataa hiyo hali. Hebu nashekelewa, hebu nashekelewa, hebu nashekelewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unaikota na babu zaya. Unasikia, nasikia, nasikia ya kuwapa kuna kitu mbele wa leo. Mungu atatembea kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, kuna watu Jehova, kuna watu utakumbuka mwaka huu. Kuna watu wako kwa hiki sema utakumbuka Jehova. Kuna watu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana. Unasikia kuna uwepo, kuna uwepo wa kubadilishia mtu maisha. Nasikia watu wameanza kupokea, kupokea baraka za Mungu, kupokea miujiza ya Bwana. Kuna watu Mungu mwaka huu atashangaza. Kuna watu wamelia sana, kuna watu wameogewa sana, kuna watu wamekataliwa sana. Tunasereda mbele za Mungu, tunakwambia tunataka kukuona. Sisi hatuwezi Bwana bila wewe. Bila wewe Yesu hatuwezi. Bila wewe hatuwezi Jehova. Tumeshakuwa sana, tumeshakuwa sana, tumeshakuwa sana, tumeshakuwa sana.
nikaweze kwa sana nilia Bwana. Kuna kitu Mungu analeta kwako, inua mikono yako juu. Nasikia kuna malaika anatembea hapa kwa jina la Yesu Kristo, Shuhuda wangu ni my brother on Sunday. My brother kukuja kawa ameojega high blood pressure, bibi yake iko juu sana. On Monday nikampeleka hospitali, nikapigia daktari, nikamwambia my brother ameojega, bibi yake anaambiwa iko juu na ameparalyze saizi moja. On Sunday nilikuwa nimetoka na mafuta huku, so wakati nilitua yeye asubuhi hapa kazini anafanya kazi, nikakuja nikamwendea. So ile kitu mawazo ya kwanza ilinikujia kwanza, aliniambia ni pesa alikuwa amepewa 1000. Sasa wakati aliniguza akaenda kuifunja hivyo tu alipewa change, akaparalyze saidi moja, hakuweza kutoka mahali alikuwa. Nikakuja nikamwagilia anointing na sasa hivi nimeona utukufu wa Mungu. Hata amejificha, nilikuwa nataka kuja kwa kanisa amejificha, lakini najua hiyo yote ni vifungo, lakini Mungu atakuja kumfungua katika jina la Yesu. Amen. Mahali hapa nimeona ushindi. Tangu niingie mahali hapa nimeona nikifunguliwa, kwa sababu hata nilikuwa naambiwa mahali kwingi niko na vipawa za kuongoza za uimbaji, niko na nyimbo zangu hata ninakwanga nimeziandika, sijawahi funguliwa ili nizitoe, lakini nikiwa katika hii kizima kuna utukufu wa Bwana. Amen. God bless you. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Emily, nimeokoka Kristo ni Bwana. Siku ya Friday nilikuwa mgonjwa sana. Mabusio sana. Sababu nilienda general, nilikuwa naenda tu kawaida niende nirudi, nikaambiwa niende ward. Nikaenda mimi nikasema siwezi enda. Tukabishana na mzee akaniambia lazima uende, nikamwambia sitaenda. Nikasema ule Mungu tunaabudu hapa si Mungu wa kwenda kulala kwa ward. Sahii nimepona, sina pahali popote panauma. Amen. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Amen. Naitwa Njoki, nimeokoka Yesu Kristo ni Bwana. Niko na shuhuda mbili. Siku ya Sunday ya mwisho ya 2019 nilikuwa nimeketi pale. Nikiwa nimeinama kabisa nimeshikilia tumbo. Sikuwa na stairo nyingine ya kuketi ama sikuwa na namna, nilikuwa naumwa sana sana na tumbo. Kutoka kwa stage nikikunja church kufika hapa nilikuwa nakunja na masaa mawili. Kupana hapa kwa mlango ilikuwa ni dakika 5. Lakini Mungu ni mwaminifu, nimepona. Yesu Kristo ameniponya na ninaamini ya kwamba ataendelea kutenda makuu. Amen. Ya pili. 2019 yote ilikuwa na mimba. Miezi 12. Na hiyo mimba ilizaliwa January 2020 tarehe 3. Amen. Nimesaa kijana wa meno 32 kutoka Chuka. Na sasa niko na watoto watatu. Haleluya, pigie makombe mazuri sana. Hiyo hamutaelewa hiki kiriki. Haya, tuendelee. Praise God kanisa. Amen. Kwa majina ni Consolata Mugugi. Actually mimi napenda kushukuru Mungu sana na samani asanti. Hii ni Sunday yangu ya pili. Nilikuja hapa, Sunday ya kwanza ilikuwa ni last Sunday na pastor wakati alisema watu hawana job wakuja hapa ndo wapate favor yao ya job. Nilikuja na on Tuesday niliamka kazi, nimepata a good a well paid job. Oh yes. Ndio, makofi mazuri sana.